Matiasi, tangazaji na mtume hodari, Bwana mtakatifu ya Yesu, ya Yesu. Ni Maria ne Matiasi, tangazaji na mtume hodari, Bwana mtakatifu ya Yesu, ya Yesu. Uliyetumia maisha yako kwa kumpa roho, tangazaji na mtume hodari, Bwana mtakatifu ya Yesu, ya Yesu. Ni Maria ne Matiasi, tangazaji na mtume hodari, Bwana mtakatifu ya Yesu, ya Yesu. Uliyetumia maisha yako kwa kupata roho, wengi tumtumia neema kutoka moyoni mwa Yesu. Moto ule wa upendo uliogusa moyo wako na vilipo kwa kuwa watu. Unijalie mimi moja ya moto ule wa upendo uliogusa moyo wako na vilipo kwa kuwa watu. Enyi watu wote, pigeni makofi, mwimbieni Bwana kwa sauti ya furaha na shangwe. Ne Matiasi, tangazaji na mtume hodari, Bwana mtakatifu ya Yesu, ya Yesu. Ni Maria ne Matiasi, tangazaji na mtume hodari, Bwana mtakatifu ya Yesu, ya Yesu. Uliyetumia maisha yako kwa kumpa roho, wengi tumtumia neema kutoka moyoni mwa Yesu. Unijalie mimi moja ya moto ule wa upendo uliogusa moyo wako na vilipo kwa kuwa watu. Unijalie mimi moja ya moto ule wa upendo uliogusa moyo wako na vilipo kwa kuwa watu. Kwa kuwa Mungu aliye juu na mwenye uwezo ametuonyesha rehema, rehema zake. Ni Maria ne Matiasi, tangazaji na mtume hodari, Bwana mtakatifu ya Yesu, ya Yesu. Ni Maria ne Matiasi, tangazaji na mtume hodari, Bwana mtakatifu ya Yesu, ya Yesu. Uliyetumia maisha yako kwa kupata roho, wengi tumtumia neema kutoka moyoni mwa Yesu. Unijalie mimi moja ya moto ule wa upendo uliogusa moyo wako na vilipo kwa kuwa watu. Unijalie mimi moja ya moto ule wa upendo uliogusa